Nimetokea home. Shida ya nini? Na mom alikuwa anahitaji 1500. Unaweza nisaidia yake? Ai, babe, lakini ujue yake tukolo hata wewe unajua. Eh? Hawezi fuliza. Kini saacha nimfulizie. So, ani sasa nimfulizie dhao moja. Ni sawa, tutaendeza tafutia hiyo 500 baadaye. Lakini ujue hii tutatoa kwa dawari. Hey! Eh, afana na ukuga. Eh? Sawa basi, acha tuone. Tuone. 07 ah ama ataandika andika ndio so ni dao unajua tuwezi tumata ya kutoa hapa ni sawa tu hakuna shida lakini sawa shida yako ni shida yetu you know I love you eh akibebwe nimetuma sawa ni Mimflix ati zi si Mimflix babe hebu piga piga mwambie arudishe piga piga pesa ya mwisho babe piga Hello? Hello? Hello, sir. Good afternoon. Sema. Naitwa Kadong Mwangi. Nimetuma pesa za umoja hapo kibahati mbaya. Kwa hiyo umeweka hiyo dhao? Unaweza nirefund. Ah, hiyo ishapigwa mwisho mmoja. Hiyo nishabomoa. Wewe fanya hivi. Save hii namba. Next time ukifikia kukosea tena. Hii ndiyo kwa namba ya kukosea. Jesus! Aki ameshatoa. Aki shwali. Unataka kulia? Yeah! Let's cry together. Kai, ashatoa. Ashatoa. Unataka kulia? Sikia kocha.